Changamoto ambazo nilikutana nazo kipindi naanza muziki, na ukumbuka kubwa zaidi, kuna sehemu fulani kule kwetu kunaitwa Msendesema kijiji kule. Hiyo ni bichi ambayo ilikuwa inasifika kwa watu wengi sana kufa. Labda unaweza kaenda usiku kasia kesho yake bwana kuna mtu fulani alipotea bwana mazingira tu kutatanisha. Hiyo ni changamoto ilikuwa kubwa zaidi. Alafu kibaya zaidi labda unaenda kukuta mazoezini unaenda saa 6 usiku kesho saa 12 unatakiwa urudi uende shule. Hivyo kwa hiyo nikawa nashindwa sometimes na baada ya shule nalala. Changamoto kubwa zaidi nyingine katika usambazaji wa nyimbo zetu kipindi tunaanza kule Singeli. Sisi waimba Singeli kipindi tunaanza ukiangalia background waimba Singeli wengi sana hususan ambao tumetokea Temeke. Usambazaji wetu wa nyimbo ulikuwa tunachukua flash tunasambaza kwenye library. Kwa hiyo inabidi uanze library moja badala moja mfano. Labda leo tunasema tunaanzia Temeke paka Mbande. Ina maana hapo uwezi kupanda gari kwa sababu ukipanda gari tu utakuwa umezivuka library nyingi sana. Kwa hiyo inabidi uanze kutembea kuanzia Temeke paka Mbande. Changamoto nyingine zaidi ni sehemu za kufanyia kazi kwa sababu Temeke kama inavyotambulika ni sehemu ambapo kuna usalama mwingi sana. Kwa hata production zetu sisi zilikuwa ni za hali ya chini. Unaweza ukarekodi ukasikia kuna muni huko anatukana, kuna mlevi kapiga chupa. Uwezo kumzuia mlevi baba kashalewa. Nyingine zaidi ni katika show zetu sisi kipindi tunafanya show za Singeli ilikuwa ni ngumu zaidi kutokana kwamba show zetu sisi zipo local mno. Yapo chini zaidi. Nakumbuka kuna show moja nenda kufanya Chanika Butiama. Kipindi na perform kuna mtu akasema msanii zima muziki bwana kuna mtu anacheza na kiwembe na chana watu kiwembe. Wengi walimwaga damu, wengi waliumia, wengi waliibiwa. Mbe unaona ah paka hapa tulipofikia kunusurika tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Changamoto ni nyingi zaidi ila miongoni mwazo ni amani ni kitu gani ndugu jamani si wa Tanzania wani.